Kipindi ni Pambazuka National Lottery. Jina langu ni Fatma, mwenzangu Justin na mgeni wetu David ambaye alikuwa mshindi wa pakua challenge, na wakati ushafika wa kupakua ushindi. Time ya kupiga draw ya pili ama vipi Justin? Kweli kabisa, as you can see our draw machine is here. The first six lucky numbers that were drawn in the first draw ziko hapo, na pia hapa tuko na our Mzuka Power Balls. Kwa hivyo take your tickets out, ladies and gentlemen, manake draw ya pili ndio inaanza. Madam Esther Owings ako hapa. David, kazi ni ile ile raisi. On the count of three, press the green button. 3, 2, 1. Aya basi. Ladies and gentlemen, take your tickets out, manake our second draw for tonight ndio hiyo imeanza. What's our first lucky number going to be? It is up, and it is the lucky number 41. What is our second lucky number going to be? Ladies and gentlemen, I can tell you that it is up right now, and it is the lucky number 29. Our third lucky number in our second draw for this evening, ndio hiyo sasa inakuja juu, and it is the lucky number 46. Kumbuka ukiwa na nambari tatu kwa tikiti yako ushaanza kupakua ushindi. Our fourth lucky number in our second draw tonight is the lucky number 47. Na sasa tunaelekea to the fifth lucky number for our second draw tonight. It is the lucky number 18. Our sixth lucky number for our second draw, ndio hiyo sasa inapanda juu. It is the lucky number 3. And now, ladies and gentlemen, our Mzuka Power Ball, ile wanaita mama yao, ndio hiyo sasa inapanda juu. Ladies and gentlemen, it is the lucky number 10. Kwa hivyo, congratulations kwako kama uko na hizi nambari, the lucky number 41, the lucky number 21, the lucky number 29, the lucky number 46, lucky number 47, lucky number 18, lucky number 3, and the Mzuka Powerball lucky number 10. Kama uko na hizo nambari saba, congratulations to you, manaki umejishindia well over 105,300,000. Na zingine za juu. Kumbuka, the six lucky numbers can be in any order, but lazima kuwe na Mzuka ball matching. Hapo ndio uwe mshindi wa hizo 105 million. Kama uko na any 3, 4 or 5 lucky numbers, wewe ni mshindi pia hapa hapa Pambazuka. And six lucky numbers pia ukumbuke zina kushindia mamilioni pia. Thank you very much, Madam Esther Owings, for helping us run this draw. But now, ladies and gentlemen, what time is it? Money ball. Hey, sijawasikia. What time is it, bwana? Money ball. That's right, David, sasa wakati umefika, twende ni kuingize kwenye money blower. Justin na kuomba, Justin na kuomba. Usiende haraka sana. Mambo magani jenaye. Ningependa kumomba David aje hapa, please. Hebu njoo. Manake najua Justin ana story nyingi sana. Mimi nimekuja ili nikufanyie kazi yako rahisi. Manake anataka kukupeleka pale kwenye money blower. Kuna pesa ndio, lakini hapa pia tunapakua mystery ball. Hapa ndani kuna guarantee pesa. David, pesa ziko hapa. David, unasikia nakwambia juu ya guarantee. Kuja, kuja uone. Kuja, kuja, kuja. Hii ni nini? Justin, hii ni nini? Tafadhali. Hii ni pesa cha pasi, ndio. 100,000 iko hapo ndani. Nakukumbusha ya kwamba kuna wale wameingia pale ndani na wakatoka na 900 na waliona 100,000. Na kuna wale wameingia pale ndani wakatoka na 34,000. Sasa unataka gani? Blower or ball? What, blower or ball? Blower or ball? Blower. Wangapi wa blower? Blower or ball? Blower. Wangapi wa ball? Tunasikia hata watu wanakuambia uende na blower. Sasa wewe uamuzi ni wako. Hebu tuamue. Blower or the ball? Blower, tena na blower. Utenda na blower? Haya basi, amesema utenda na blower. Makofi kwa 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 Mr. Murunda. Kusaidia mpigie ni makofi ya kilo. Haya basi. Haya David, very simple. Niangalie unitizame. Ukiona nimekufanya hivi, kidole juu, uanze kunyakua pesa. Sawa? Uko tayari? Haya basi, Mr. Runga, let's get the machine up and running. Haya, David from Nyeri. 3, 2, 1. Tuende kazi. Haya basi, hey. David kutoka Nyeri ndio huyo. Sekunde zake zinakwenda na tunasema ya kwamba sekunde 20 ndio za kunyakua. Tuende kazi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, time out! Time out! Hey, wakati umekwisha wake David kutoka Nyeri. Hebu tumpigie makofi. Haya basi, ndio huyo.
David kutoka Nyeri ambaye ameingia kwenye money blow, naona senti zinamwanguka lakini tutamsaidia kidogo. Haya basi ndio hapo sasa. Yani ameingia. Haya David, njoo usimame hapa. Njoo usimame hapa. Maana Justin anaanza kuhesabu ushindi wako, lakini nataka kujua David, umetoka Nyeri, hebu tuambie unafanya kazi gani? Mimi ni mwanafunzi. Aha, David, wewe ni mwanafunzi. Unasomea nini? Nasomea Bachelor of Commerce. Bachelor of Commerce? Haya basi, hebu nikuulize, unasomea wapi? Nasomea chuo kikuu cha Kenyatta University. Kenyatta University. Haya basi, KU is in the house. Haya, hebu nikuulize David, ukiangalia hizi senti zinakaa ni pesa ngapi? Naona kuna mia kadhaa. Kuna mia mia. Kuna mia mia. Lakini ukiguess sasa, unaona ni kama ngapi? Naweza sema 10,000 inaweza fika. Aha. Haya basi. Kuna wale ambao wakiingia kwenye money blow yetu wanasema, "Oh, sijui mambo ni magumu, ni hivi na hivi." Wewe unaweza kutuambia saizi unahisi vipi? Pesa iko, lakini iko challenging. Challenge. Naam. Nini ulipata ikiwa ngumu kabisa? Kuokota hiyo pesa na. Kuokota. Si ndio nilikuwa nakwambia sekunde 20 si nyingi. Si manake nyingi. Hapa tulikuwa tumekuwekea senti. Ilikuwa inabidi tu ukubaliane na mimi. Ukaamua kumsikiza jasho. Muone mpaka mwenyewe anatoka jasho. Usimsikilize huyo. Huyo ana story nyingi sana. Anaweza kukupoteza. Lakini sasa Justin akiendelea akuhesabu senti, na ningependa kuwakumbusha watazamaji wetu na wasikilizaji ya kwamba leo hii tunasema tumewaandalia mapochopocho jikoni, unaweza kupakua ushindi. Kwa hivyo vile utakavyoweza kujisajili ni kuchukua simu yako ya mkono, unatuma neno PNL nambari ikiwa ni 79649. Nambari tunairudia ni 79649. Unatuma neno PNL halafu hapo sasa unaweza kujisajili kwenye Pambazuka National Lottery. Justin, acha kazi nisikufanyie ngumu, acha niendelee kukuhesabia. Hebu upige gumzo kidogo. Haya basi, David, uko tayari? Tujue sasa umeshinda pesa ngapi. Watu wangu simtanisaidia kumhesabia. Haya hapa tutaanza na maelfu. Haya, hii ni ngapi? Haya. 2 3 5,000, sindio? Hapa kuna 500 zimepangika. Tunachukua 2 kwa 2. 6. 7. 8,000. Haya, hapa kuna 200 tumezipanga pia kadha wa kadha. 9. 10. 11. Haya. Hapa sasa kuna 100. Hapa kuna 100 na naona. 100 naona. Hapa naona ziko 10. 12,000. Hizi ni zingine 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13,000. Hapa kuna shilingi 300. 13,000, 200 na 300. 13,300. Sasa hebu tuone. Hii ball ilikuwa na pesa ngapi David angejisindia? Mystery ball leo hii. Mnataka kujua kulikuwa na pesa ngapi? Haya basi. Acha tuone sasa. Tugundue senti zilikuwa ngapi. Mwe inapiga piga. Haya ndiyo hizo senti. Wacha tutahesabu. Acha tutahesabu. Tujue zilikuwa ngapi. Labda ilikuwa niko hapa kumrahisishia kazi. Mwenye ana wasiwasi. Nishamwambia nimekuja kumrahisishia. Tuhesabu, si ndio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ho, ho. David, usijali, wanasema a bird in hand is worth two in the bush. Usimwambie hivyo kama amekwenda na 12 na ameacha 25. Alikuwa nazo 12, lakini David, congratulations kwako. Fatma, habari ndio hiyo sasa. Habari ndio hiyo basi, nachukua senti zangu. Ladies and gentlemen, congratulations to our winner tonight. Ametoka hapa na 13,200. He forfeited the ball, lakini usijali. Maybe next time it could be uko hapa na unaweza chagua hiyo ball. Kumbuka, unaweza pakua ushindi wako by simply SMSing PNL to 79649. Na wewe pia unaweza pakua ushindi. Kweli kabisa, Justin, shukran sana kwa haya. Na tunampa hongera kwake David kwa kuweza kujishindia senti leo hii. Tunasema tumeshukuru sana. Kumbuka siku ya Jumatano tuko pamoja. Mimi ni Fatma Mohamed. Na mimi Justin Karunguru, tunataka kuacha na haya. Good night na uendelee kupakua ushindi. Thank you guys. Wow, we love you.